Karibu sana kwa mara nyingine tena. Leo tutajifunza jinsi ya kubloki mtu kwenye Telegram. Telegram ni nzuri kwa kuchati na wauzaji wapo wengi sana, ndio maana na sisi tunaielekeza hapo kwenye YouTube yetu. Moja kwa moja unagusa, kama ni huyu mimi nilikuwa na chat na Leonard, nagusa hapa. Ikitokea kanitumia message zisizofaa, basi nataka ni mblock, unagusa hivi vidoti vitatu hapa juu. Baada ya hapo utaona sehemu pameandikwa delete chat. Kwa hiyo ukiona hivyo wewe usipate shida, wewe bonyeza tena hapa katikati kwenye hii na jina lake, utaona imefunguka kama hivi. Baada ya hapo unabonyeza hivi vidoti vitatu. Baada ya hapo utaona sehemu pameandikwa block user, basi ukigusa hapo ku block utakuwa una mblock moja kwa moja, itakuuliza unataka kumblock. Ukibonyeza block hatuweza kukuona tena. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.